Illuminati, Freemason, ukipenda pia yeze kuita Devil Worshipper, ni majina ambayo kwa kweli yako miongoni mwa watu na watu uamini kwamba hii ni chama ambayo inanyonya watu damu katika ulimwengu tunaoishi sasa. Pia mambo mengine ambayo pia huenda yakaweza kuambatanishwa na mambo kama haya ni mambo kama vile uganga, ushirikina, uchawi na imani ambayo inaaminika kwamba imani ya kuweza kuwachukua watu na kuweza kufanya watu wachanganyikiwe kimaisha. Hii ni habari ambayo kwa kweli imekuwa miongoni mwa watu kwa muda mrefu sasa, maana mengi yameshuhudiwa, mengi yameonekana na mengi yamefanyika kuweza kupeana uhakika kwamba huenda hivi vitu viko ulimwenguni. Na katika taarifa ya leo, mpenzi mtazamaji, natuweka wazi wazi huenda ajali iliyofanyika siku nne zimepita, ajali mbaya iliyoshuhudiwa nchini Kenya ambayo iliweza kuchukua maisha ya watu zaidi ya 54, huenda ilikuwa ni ajali ambayo imetokana na janga hili la Freemason, Illuminati na ushirikina. Moja kwa moja niweze kupatia facts, na katika video hii hebu sikia kitu ambacho watu hawa walinena. Cha kushangaza kabisa kwa hii barabara, tumeona enyewe ukiangalia kabisa, hata ungekuja hiyo siku ungepata mtu amegongwa, amekatika miguu, lakini hakuna damu. Swali ni je, damu ilienda wapi? Kwa mujibu wa ripoti ya watu waliokuwa karibu na ajali hiyo, wale walioshuhudia ajali hiyo wanasema kwamba watu walikatika miguu, wengine basi wakaweza kupoteza maisha yao kwa kugongwa na chuma, lakini damu haikuonekana. Damu hiyo ilienda wapi? Ama damu hiyo ilitumika kuweza kufanya kafara katika eneo hilo la Londiani? Hiyo ni swali ambayo iko miongoni mwa wale ambao hata sasa hawaamini ni nini kilifanyika. Ifahamike nchini Kenya mambo mengi yamekuwa kitokea, na mengi kwa kweli yamekuwa kiza kuacha ulimwengu huu ukiwa na maswali bila majibu. Ni ajali mbaya kwa kweli ambayo ilishuhudiwa, ambapo gari hilo liliweza kufanya ajali hii ifanyike, lori aina ya trailer kipenda iliyowaua watu hao. Mwenyezi Mungu aweze kuwa nao, aweze kupatia familia faraja, aweze basi kuirehemu roho za wale ambao waliweza kufariki. Na huku tukiacha na maswali mengi, je, damu hiyo ilienda wapi? Bado majibu hayuko. Tuweze kumwachia Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli aliumba mbingu na dunia, aweze kuweza kulinda watu wetu kutokana na basi na mambo ya ushirikina pamoja na imani hizi mbaya zinazochukua binadamu bila huruma. Jina langu ni Collins Kebaso, hapa ndani ya Msenge News. Ndakupatia makala mengine kadri mdo napozidi kusonga. Kuwa nasi, zidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe, maana tutazidi kukua na wewe na zitazidi kukupatia habari zote. Mimi tena kwa mara nyingine ni Collins Kebaso. Hiyo ndio kitu yenye imetushangaisha kabisa, tunasema atujui ni nini kiliendelea, kwa sababu kama ungekuja hiyo siku, watu wote ambao ukiangalia, hata mtu mwenye ako uhai saa hii mwenye aliathirika kwa hiyo ajali, ungeenda umuone hivi, ungeona damu yeyote hapo chini? Damu yenye utaona tu ni tone tu kidogo. Sasa tunashangaa damu ilienda wapi?